Karibu tena na tena katika chaneli yetu ya T4B Skills. Chaneli ina kufundisha maujanja mbalimbali kutoka katika dunia yote. So tunakuelimisha namna gani unaweza ukafaidika na kununua bidhaa kwa online, yani kununua bidhaa mtandaoni. Hii ndio na channel namba moja ambayo inafundisha masuala ya teknolojia bure. Kumbuka kwamba huduma hii ni bure, ulipishi chochote. Ukiwa na swali unaomba kuulizwa, utasaidiwa mwanzo mwisho bila kutoa malipo yote. Usi kulipa chochote au mtu yote kukuomba namba, kuomba pesa ili unapomsaidia kitu fulani. Kwa hiyo huduma hii ni bure. Tunachokuomba tu usubscribe channel yetu ili tuone kwamba uko pamoja na sisi na unaendelea kusupport kazi yetu. Ukifanya hivyo, tutakuwa tunaamini kweli kazi yetu inawafikia walengwa, tunafanya kitu ambacho watu wanapenda. So leo kama kawaida yetu ni namna gani ya kufundisha watu kununua bidhaa mtandaoni, maana channel yetu inaitwa T4B Skills, maana yake ni technology for business. So hilo ndo malengo yetu, kwamba kufundisha wewe namna gani unaweza kununua bidhaa kutoka katika mataifa yote. Na ndo maana tumeshirikiana na tanzua.com ikusaidie wewe kununua bidhaa katika mataifa yote ya dunia. Tanzua.com ni channel ambayo unaweza kununua bidhaa kutoka ulimwengu mzima. So na leo tuna mambo matatu ambayo naenda nikakufundishe, mambo bora kabisa ambayo unatakiwa kuyajua ukiwa popote.